move on to matters ICC now. And Kenya's ruling coalition Jubilee has said the dismissal of the ICC case against Deputy President William Ruto will not change anything in the 2017 election lineup. Tusikosanie siasa. Let's disagree on political ideals, but let's unite the country. That is what we want. Na Deputy President tayari ameonyesha hiyo. Wakusamea wale watu wote ambao walienda huko kutoa false evidence. Na sisi kama Wakenya tunafuata hiyo footsteps ya kusema lazima tuungane, tufanye siasa kwa amani, tusameane na tuweze kuleta nchi yetu pamoja. Sisi wa Jubilee atutafuti urais, atutafuti candidate ya rais. Rais tayari Uhuru Kenyatta ni candidate yetu 2017. Hatuna debate ya hiyo. 2022 candidate yetu ni William Ruto. So mwenye anatafuta ticket kwa Jubilee atafute from 2032 kwenda mbele. Wale wa court wajipange. Mimi naona ya kwamba hata wajajua candidate yao ni nani. Kama ni Wetangula, mtupatie haraka haraka ili tuweze tukashughulikia yeye mara moja kama vile tulishughulikia ule mwingine. Kama ni Kalonzo Musyoka mwenye mlimwambia 2013 mtampatia candidate at this time, mpatie haraka, muzidanganye yeye ndio akuje uwanja tushindane na yeye. Lakini sisi upande wetu hakuna malumbano, hakuna fitina, we have made it clear.